Mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nichukue nafasi kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema hii ya mwezi mpya, mwezi wa 5 ambao Mungu amekujalia wewe pamoja na mimi kuweza kuona mwezi huu. Nikukaribishe sasa katika tafakari fupi ambayo itatuongoza katika maombi haya tunapoenda kuombea lango la mwezi wa 5. Kwa neema ya Mungu, siku ya leo nitaenda tofauti sana na vile ambavyo tumekuwa tukilisoma neno na kufanya uchambuzi wa neno na mwisho tukafanya maombi. Leo nimesikia msukumo ndani yangu wa kuweza kukuletea mambo machache yatakayokusaidia katika mwezi mpya, mwezi wa 5. Mambo ya msingi ambayo ni muhimu uweze kuyafahamu na uyatende ili yaweze kukusaidia katika mwezi mpya ambao umeanza, mwezi huu wa 5. Jambo la kwanza ambalo ni muhimu sana katika mwezi wa 5 ukalifanyia kazi, na ninapozungumza ulifanyie kazi mwezi wa 5, haimaanishi tu ya kwamba mwezi wa 5 unapoisha basi hilo jambo nalo linaweza kuisha. Hapana, mwezi unaweza kuisha, lakini Mungu akatupa neno lingine na jambo lingine, lakini pia ukaendelea kufanya lile jambo ikiwa ni muhimu sana katika maisha yako. Kwa jambo la kwanza katika mwezi wa 5 ambalo unapaswa kulifanya ili likusaidie katika maisha yako na likusababishe uweze kupata mafanikio, jambo hili nasema linda moyo wako na mawazo yako. Linda moyo wako na mawazo yako. Kwenye kile kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 23 utaona neno la Mungu linasema linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Hapo nasema maana hapo ndimo ambapo unatoka chemchemi za uzima. Hakikisha unalinda moyo wako. Na kulinda moyo ni kufanyaje? Kulinda moyo wako kwanza ni kuto kuruhusu habari mbaya, taarifa mbaya zikae ndani ya moyo wako. Ni kuto kuhifadhi mambo yasiyokuwa na maana, mambo yasiyokuwa na umuhimu katika maisha yako. Una haja ya kuhifadhi chuki, una haja ya kuhifadhi uchungu, una haja ya kuhifadhi mambo yaliyokuumiza. Achilia. Unapoanza mwezi wa 5, achilia maumivu, achilia ule uchungu ambao umekaa katika moyo wako, achilia. Hapo utakuwa umeulinda moyo wako. Hifadhi vitu vyema, hifadhi mambo mazuri, mambo ya baraka, kwa sababu kile unachokihifadhi katika moyo wako ndicho ambacho kinaweza kikaathiri maisha yako kwa ujumla. Ukihifadhi mambo mazuri, ukihifadhi maneno ya uzima, maana yake ndani yako kutakuwa na uzima. Ndio maana anasema linda moyo wako kuliko vyote. Na unamwona Daudi mahali fulani anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Maana yake nini? Ndani ya moyo wake alihifadhi neno la Mungu. Ndani ya moyo wake alikubali kuweka taarifa njema, alikubali kuweka jambo la msingi ambalo limemsaidia katika maisha yake. Anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Weka neno la Mungu ndani ya moyo wako, weka vitu vyema, weka vitu vya baraka ili na wewe vikusaidie kama ambavyo Daudi alivyosaidika pale ambapo ameweka kitu cha msingi ndani ya moyo wake. Mwezi huu wa 5 hakikisha unawaza vema, unahifadhi mambo mazuri. Lililokuumiza achana nalo, usihifadhi kitu ambacho kimekuumiza. Moyo wako unahitajika kubeba mambo mazuri kwa ajili ya kesho yako, kwa ajili ya mafanikio yako. Hivyo katika mwezi wa 5 ili ufanikiwe, hakikisha unahifadhi mambo mazuri ndani ya moyo wako. Lakini pia unakuwa mtu mwenye kuwaza vitu vyema. Usiwe mtu wa kuwaza mambo yaliyokuwa ambayo mambo mabaya. Usiwe mtu wa kuwaza mambo mabaya. Usiwe mtu wa kuwaza vitu ambavyo vinakuletea shida katika maisha yako. Waza vyema. Waza kuwezekana katika mwezi wa 5. Waza ushindi katika mwezi wa 5. Waza kuendelea katika mwezi wa 5. Usiwaze kurudi nyuma. Usiwaze mambo mabaya. Waza mambo mema katika mwezi wa 5. Mwambie Mungu, ninatamani akili yangu, ninatamani mawazo yangu yawaze vitu vya msingi. Waza fursa mbalimbali. Waza kufanya vitu vya maana vitakavyokuletea mafanikio katika maisha yako. Na jambo la pili ambalo ninatamani katika mwezi huu wa 5 uweze kulizingatia na kulitenda, tembea kwa imani, usitembee kwa hofu. Tembea kwa imani, usitembee kwa hofu.
Katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 5 mstari wa 7 anasema ya kwamba maana twaenenda kwa imani wala si kwa kuona. Twaenenda kwa imani. Enenda kwa imani katika mwezi wa 5. Kwenye kazi yako enenda kwa imani. Ikiwa leo pia ni siku ya wafanyakazi, wewe mfanyakazi ambaye unanisikiliza leo hii, Mungu amekupa neema kuingia mwezi wa 5, lakini enenda kwa imani kwenye hiyo kazi unaofanya. Usienende kwa hofu. Hata kama kazi yako inaweza kuwa na vita, ikawa inapigwa na vita, pengine magumu ni mengi katika hiyo kazi, enenda kwa imani ya kwamba hata katika haya magumu bado Mungu anaweza kutenda, bado Mungu anaweza kunisaidia. Hata katikati ya haya magumu bado nitaendelea kuiona nuru ya Mungu. Hapa katikati ya haya magumu nitafanikiwa. Katikati ya haya magumu nitabarikiwa. Katikati ya haya magumu kuna mahali Bwana atanipeleka. Nenda kwa imani katika mwezi wa 5. Kwenye biashara yako nenda kwa imani. Hata kama unaona ya kwamba hiyo biashara inasuasua, nenda kwa imani. Hata kama umetafuta kwa muda mrefu, umefanya biashara kwa muda mrefu na hujaona faida, hujaona mafanikio, hujaona baraka katika hiyo biashara, nenda kwa imani. Baraka iko mbele yako, muujiza uko mbele yako, neema ya Mungu iko mbele yako. Nenda kwa imani. Unamwona Petro mahali fulani, wameteseka sana, wametafuta samaki usiku kucha hawajapata, lakini Yesu anapotokea anamwambia Petro ya kwamba hebu shusheni tena nyavu zenu. Petro anasema, Bwana mkubwa, tumeteseka, tumehangaika usiku kucha hatujapata chochote. Alafu angalia kauli anayosema, ila kwa neno lako nashusha nyavu. Lile neno anasema ila kwa neno lako nashusha nyavu ni neno la imani. Natamani na wewe ushushe nyavu zako tena katika mwezi wa 5. Nenda kwa imani, nenda kwa imani, usienende kwa hofu. Inawezekana ulitafuta kwa muda mrefu. Nakwambia mwezi wa 5, fanya kile ulichokitesekea, fanya kile ambacho ulikitaabikia katika miezi iliyopita, fanya katika mwezi wa 5. Utaona muujiza katika maisha yako. Petro aliona muujiza aliposhusha nyavu. Samaki walikuwa wengi, lakini alienenda kwa imani, hakuenenda kwa hofu. Nenda kwa imani. Mwezi mpya unaweza kuja na changamoto, ni kweli. Mwezi mpya unaweza kuja na changamoto, lakini usiruhusu hofu itawale maisha yako. Mwezi unaweza kuja na changamoto mbalimbali, unaweza kuja na magumu mbalimbali, unaweza kuja na vita mbalimbali. Wengine inawezekana tarehe hii moja ya leo wanapita katika mazingira magumu. Hii isiondoe imani ndani yako. Hakikisha hata kama unapita kwenye magumu, hata kama mwezi umekuja na changamoto, nenda kwa imani, nenda kwa imani. Nami katika maombi haya ninaona watu wengi ambao watainuka na kwenda kwa imani. Ninaona kuna mahali Mungu anawapeleka. Mungu anawapeleka kwenye hatima zao. Mungu anawapeleka kwenye kesho zao. Mungu anawapeleka kwenye sehemu za baraka kwa sababu wanaenda kwa imani. Hili ni ombi langu katika mwezi wa 5, nenda kwa imani. Nami Mungu ninaomba ya kwamba kila mmoja anayenitazama mjalie aende kwa imani. Kwenye biashara yake aende kwa imani, kwenye kazi yake aende kwa imani, kwenye hiyo ndoa aende kwa imani, mahali popote anapotaka kwenda aende kwa imani, asiende kwa hofu. Inawezekana majaribu kweli yako mbele yake, vita viko mbele yake, lakini aende kwa imani, maana atashinda. Anapoenda kwa imani atavuka kwenye hilo jaribu. Anapoenda kwa imani, hiyo vita anashinda, hilo bonde analivuka, hiyo dhoruba Bwana unamsaidia. Ni kwa sababu anaenda kwa imani. Petro alipoenda kwa imani akasema, ila kwa neno lako nashusha nyavu, kwa neno lako nashusha nyavu. Kile kitendo cha Petro kutembea kwa imani, Mungu ulileta samaki. Ewe Yesu ulileta samaki, nasi saa hii tunaenda kwa imani. Tunaenda kwa imani Bwana. Tunapoenda kwa imani kuna mambo unayafanya. Tunapoenda kwa imani kuna mambo unatenda. Nami naombea lango la mtu huyu la mwezi huu wa 5, Bwana, anapoenda kwa imani kuna vitu unavifanya. Anapoenda kwa imani kuna mambo unayatenda, Bwana. Yawezekana kuna vitu ambavyo alikuwa anavihitaji kwa muda mrefu. Saa hii tu ni aanze kwenda kwa imani, aanze kutembea kwa imani, aanze kutembea kwa ile hofu, imuachie ile hofu, akubali saa hii kuiachia ili aweze kwenda kwa imani, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Nenda kwa imani pale ulipo, nenda kwa imani huu mwezi wa 5. Nenda kwa imani kwenye biashara yako, nenda kwa imani kwenye kazi yako,
Nenda kwa imani kwenye ndoa yako. Nenda kwa imani. Wewe ambaye ni mwanafunzi unasoma, nenda kwa imani. Unapoenda kwa imani, hakuna kinachoweza kushindikana katika maisha yako. Hata kama mbele kuna bahari, ukiwa na imani njia itapatikana. Kwani hujasoma kwenye kitabu cha Kutoka 14 mstari wa 14, Musa alipowaambia wana wa Israeli wajaribu tu kwenda kwa imani, wajaribu tu kusimama kwa imani, anawaambia simameni tu mkautazame wokovu wa Bwana atakaowafanyia hivi leo, maana hawa Misri mnaoona leo hamtaona tena. Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Maana yake nini? Alijaribu kuambia kwamba nendeni kwa imani muone muujiza wa Bwana. Nami natamka nenda kwa imani, utaona muujiza wa Bwana kwenye maisha yako. Katika mwezi huu wa 5 utaona Bwana akitangulia mbele yako, utaona Bwana akitangulia kwenye mapito yako. Utavuka kwenye hizo dhoruba mbalimbali, utavuka kwenye hayo mabonde mbalimbali, na hata maadui zako watakuona ng'ambo nyingine. Ni kwa sababu umeenda kwa imani, umeenda kwa imani. Imani utakayoiweka ndani yako na itakayokusaidia kusimama na kutembea itakuletea baraka za Mungu. Yawezekana unaponifuatilia wewe ni mgonjwa, umeumwa kwa muda mrefu, umeteseka kwa muda mrefu, lakini saa hii ninatangaza ile imani tu. Pale unaponitazama unasema ya kwamba ninasimama, ninaenda kwa imani, Bwana ataniponya. Kile kitendo cha kusema ninasimama, ninaenda kwa imani, Bwana ataniponya, ndiyo saa hiyo ambayo Mungu anaachilia uponyaji katika maisha yako, na kuna mtu anapokea pale alipo. Ndio ugonjwa unaondoka, dhoruba zile zinaondoka, hizo vita anashinda, hayo mapito anashinda, kwa sababu anasimama kwa imani, anasimama kwa imani. Mungu, ninawaombea wafanyakazi wote, ninawaombea wafanyabiashara wote, ninaombea wakulima, ninaombea wafugaji, ninaombea wanafunzi ambao wanafuatilia maombi haya pale walipo. Kila ambaye anafuatilia maombi haya, Mungu ukambariki katika mwezi wa 5, ukamfanikishe, ukatangulie mbele yake katika jina la Yesu Kristo, na ukamsaidie kushinda. Wako wanaopita kwenye vita, Mungu liye hai, ninaomba wakashinde kwenye vita hiyo. Ninaomba malango ya watu wengi wanaonifuatilia katika mwezi wa 5, mwezi wa 5 kwao ni mwezi ambao kwa imani zao watashinda zaidi ya kushinda. Nami nakutangazia wewe ambaye umepita kwenye vita za muda mrefu, umetembea kwenye vita ya muda mrefu, umetembea kwenye matatizo ya muda mrefu, umetembea kwenye shida za muda mrefu, umetembea kwenye magumu ya muda mrefu, ninatangaza pia na wewe ambaye umeumwa kwa muda mrefu, saa hii ni saa ya uponyaji, ni saa ya ushindi, ni saa ya nguvu za Bwana, ni saa ya neema ya Bwana. Pale ulipo kuna namna Bwana anafanya, na unapokea uponyaji, unapokea ushindi, unapokea nguvu ya Bwana. Katika mwezi wa 5 hautaumwa tena. Uponyaji umefika nyumbani kwako kwa imani tu. Pale ulipo Bwana anaachilia huo uponyaji. Umepigana kwenye hizo vita, Bwana katika mwezi wa 5 amekuletea ushindi. Utashinda kwenye hiyo vita. Maadui zako wote ambao walikuwa wamekusongazonga hautawaona tena, maana Bwana atakusaidia, Bwana atakutia nguvu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akubariki sana. Unaweza kuachilia sadaka yako ukiambatanisha na maombi haya ambayo tumeyaomba kwa namba ambayo inapita mahali hapo, lakini pia unaweza ukaitumia namba hiyo kwa kupiga simu kama utakuwa unahitaji maombi zaidi au kawa na changamoto yoyote ile. Namba hiyo inatumika pia kwa ajili ya maombi na maombezi. Mungu akubariki, nikutakie mwezi wa 5 mwema.